Kulingana na hivi vikundi vyetu ambavyo ni vya waokoaji, tayari jamii inapata elimu kwa urahisi tofauti na huko tuliko kwa tumetoka. Ili familia nayo iwe aware in case kama inatokea shida yoyote, wao wa kwanza kujisaidia kabla mtu mwingine ajaja kuwasaidia. Wananchi waliona ni kitu chao na ni lazima wakifanyie kazi na ni lazima wakiendeleze. Na ndio maana katika kutuchagulia volunteers, walituchagulia volunteers ambao ni committed. Unaona? Tulipata watu ambao ni committed. Ukimpigia mtu simu kuna tatizo, immediately mtu anaacha shughuli yake anakuja. If you go to these municipal councils and you talk to the disaster management focus points in these councils, they have a totally different appreciation and recognition of what organizations can bring on board in terms of project implementation. And this is why we are actually very proud of Zuia Mafuriko project. It's brought something totally different in the experience of implementing projects in this country.